Leo tuchukue muda kujifunza neno la Mungu lenye kichwa cha mahubiri alichokifanya adui na matokeo yake. Tufungue kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24. Mathayo sura ya 13 mstari wa 24. yesu akawaambia mfano mwingine akasema ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala adui yake akaja na kupanda magugu katikati ya ngano akaenda zake ngano ilipoota na kutoa masuke magugu nayo yakatokea watumishi wa yule mwenye shamba wakamjia na kumwambia bwana si tulipanda mbegu nzuri shambani mwako basi magugu yametoka wapi akawajibu nani nani alifanya alifanya hili hili adui alifanya jambo hili. adui ndiye jambo ni nani? katika mstari wa 39 yesu anasema kwamba adui anayepanda magugu ni ibilisi yesu anaeleza kwamba ibilisi ni adui aliyepanda magugu katikati ya ngano ili kuwazuia watumishi wasitofautishe wale watumishi wakamuuliza je unataka twende tukayang'oe lakini akasema hapana msiyang'oe kwa maana wakati mking'oa magugu mnaweza mkang'oa na ngano pamoja nayo acheni ngano na magugu vikuwe vyote pamoja mpaka wakati wa mavuno wakati huo nitawaambia wavunaji wayakusanye magugu kwanza wayafunge matita matita kwa nini wanayafunga matita matita ili yachomwe moto kwa ufupi hii inamaanisha kwamba watatupwa jehanamu vipi kuhusu ngano kisha wakusanye ngano na kuileta galani mwangu katika mfano huu ambao yesu alitufundisha je yule aliyepanda magugu kati ya ngano ni nani kwa kuwa sasa tunaishi maisha yenye amani na salama hapa duniani hatuna uadui mwingi kuelekea adui aliyepanda magugu na hatuchukui hatua kwa nguvu ijapokuwa anaeneza uwasi walakini tunapoona vita kati ya israeli na palestina au vita kati ya urusi na ukraine ambapo watu wengi wanamwaga damu na kufa tunaweka uadui kwa nini wanafanya hivi ni tamaa gani inayowafanya wafanye hivyo vivyo hivyo kutokana na mtazamo wa kiroho tunaweza kuona kwamba yesu pia aliona haivumiliki kuona watoto wake wakimwaga damu nyingi kwa hiyo ili wanadamu waelewe hali hiyo kwa urahisi alitumia mfano wa magugu na kutufundisha kwamba ni ibilisi adui yetu anayesababisha roho nyingi kutupwa katika ziwa la moto la milele leo katikati ya hili mungu anatamani watoto wake wote wapendwa wa sayuni warudi salama katika ufalme wa mbinguni kupitia njia ambayo tunaweza kuyafuata mapenzi ya mungu kwa uaminifu kila mtu wengi wenu wanaweza kuwa na watoto watoto wenu wanapoenda shule mnatumaini watarudi nyumbani salama mna wasiwasi kwamba huenda jambo baya likawatokea njiani kama mzazi usalama wa watoto wako daima ni jambo la wasiwasi walakini ni nani anayechochea matendo maovu kiroho inasemekana kuwa ni ibilisi mungu anajua vizuri zaidi anachofanya ibilisi kwa kuwa kwa sasa ibilisi anajihusisha katika matendo haya ambayo hatimaye yataongoza kwenye hukumu ya milele mungu asema lazima muwe waangalifu kuhusu hili Msianguke majaribuni kupitia mafundisho yanayopatana ya biblia mungu huwasilisha maagizo haya kwetu kwa ajili ya usalama wetu tuangalie mstari wa 36 tuone mstari wa 36. kisha yesu akaagana na makutano akaingia nyumbani wanafunzi wake wakamjia wakamwambia tueleze maana ya ule mfano wa magugu shambani akawaambia aliyepanda mbegu nzuri ni mwana wa adamu shamba ni ulimwengu na mbegu nzuri ni wana wa ufalme magugu ni wana wa yule movu yule adui aliyepanda magugu adui ni nani ni ibilisi mavuno ni mwisho wa dunia nao wavunaji ni malaika kama vile magugu yangolewavyo na kuchomwa motoni ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia mwana wa adamu atawatuma malaika zake nao watakusanya kutoka ufalme wake kila kitu kinachosababisha dhambi na watenda maovu wote nao watawatupa katika tanuru la moto ambako kutakuwa na kilio na kusaga meno ndipo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa baba yao yeye aliye na masikio na asikie ni muhimu tujue adui huyu amefanya nini ili kuhakikisha watoto wanarudi nyumbani salama kutoka shuleni wazazi wanawaonya kwa kusema hata kama mtu usiyemjua anakushawishi kwa kukununulia pipi hupaswi kamwe kumfuata si ni jambo la asili sana kwa wazazi kuwafundisha watoto wao kwa namna hiyo kwa bahati mbaya kuna watoto ambao hawawasikilizi wazazi wao ni kwa sababu pipi zinavutia sana hivi ndivyo watu waovu wanavyojaribu mioyo ya watoto hivyo ndivyo anavyofanya ibilisi hasa hivyo kulingana na ufunuo sura ya 20 mwisho wa shetani uko wapi atatupwa katika ziwa la moto la milele biblia inashuhudia kwamba kama matokeo ya matendo yake bila shaka atakabili adhabu kama hiyo imeandikwa kwamba shetani tayari ameshapanda magugu ni nini kinachogunduliwa kuwa uhalisi wa magugu watakusanya wale watendao uwasi wa sheria na kuwatupa katika tanuru la moto kusanya magugu na kuyafunga matita matita ili yachomwe tukilinganisha mambo haya mawili hatimaye uwasi ni nini tunaweza kuhakikisha kwamba uwasi ndiyo kini cha magugu yaliyopandwa na shetani hivyo katika ulimwengu huu magugu kama vile ibada ya jumapili krismasi na uchaji wa msalaba ambayo hayapo katika biblia yamepandwa yesu tayari ametujulisha kuhusu matokeo ya magugu kupandwa katika kanisa na katika shamba linalowakilisha ulimwengu huu hivyo ni lazima tusifuate njia isiyo sahihi pamoja na mwisho wake ulioamuliwa kimbele ni lazima tuchague njia ya wokovu na tumiliki hekima ya kuufikia ufalme wa milele wa mbinguni tukifuata ukweli uliopandwa na kristo basi hebu tumtambue adui aliyepanda magugu hapa tufungue ufunuo sura ya kumi na tatu tuangalie kitabu cha ufunuo sura ya kumi na tatu mstari wa pili mnyama yule niliyemwona alifanana na chui lakini miguu yake ilikuwa kama yadubu na kichwa chake kama cha simba lile joka joka linamwakilisha nani ni ibilisi katika madhayo sura ya 13 yesu alimwelezea kama adui aliyepanda magugu na kutoa tafsiri kwamba adui ni ibilisi zote zinamrejelea yule yule lile joka likampa huyo mnyama nguvu zake kiti chake cha enzi na mamlaka makubwa wale ambao wamepokea nguvu na mamlaka kutoka kwa joka bila shaka huishia kufanya kazi ya ibilisi kwa kuwa wameridhi roho ya ibilisi hawawezi kujizuia kufanya yale ibilisi apendayo kisha katika ulimwengu wa leo unaofananishwa na shamba kuna wale wanaoeneza kila aina ya magugu tunaweza kusema walipokea nguvu kutoka kwa nani biblia inasema nini biblia inasema wazi yule joka akampa huyo mnyama nguvu zake kiti chake cha enzi na mamlaka makubwa hivyo sasa anatekeleza yale hasa aliyopokea kutoka kwa yule joka kwa watu wote katika dunia hii kwa upande mwingine ngano inaweka katika vitendo mafundisho kamili kutoka kwa mungu kwa hiyo ni lazima sote tuwe walinzi wa kweli wa nyakati hizi wanaojua kupambanua ukweli na uongo na kutofautisha kati ya kanisa la kweli na makanisa ya uongo tuendelee na mstari wa watatu kimojawapo ya vichwa vya huyo mnyama kilikuwa kama kilichokwisha kupata jeraha la mauti lakini jeraha hilo la mauti likapona ulimwengu wote maana yake kila mtu hapa duniani ukashangaa ukamfuata huyo walimfuata nani mnyama yule mnyama alipokea nguvu kutoka kwa nani alipokea nguvu kutoka kwa ibilisi na ulimwengu wote ukamfuata tuone mstari wa nne watu wakaliabudu lile joka kwa sababu lilikuwa limempa huyo mnyama mamlaka yake pia wakamwabudu huyo mnyama na kuuliza ni nani aliye kama huyu mnyama ni nani awezaye kupigana vita naye huyo mnyama akapewa kusema maneno ya kiburi na kukufuru na kutumia mamlaka yake kwa muda wa miezi 40 na miwili akafungua kinywa chake ili kumkufuru mungu akilitukana jina lake na mahali aishipo na wale wakao mbinguni anamzuia mungu na kuwachongea watu wa mungu nani anafanya mambo haya ni shetani ibilisi anayefafanuliwa kama joka katika biblia ataendelea kuwatesa watu wa mungu kumsumbua mama wa mbinguni na kukashifu ukweli hadi mwisho wa dunia kwa hiyo ni lazima tufuate mafundisho yaliyotolewa tu na baba wa mbinguni na mama wa mbinguni na kujitahidi kuingia katika ufalme wa milele wa mbinguni tuendelee na mstari wa sita akafungua kinywa chake ili kumkufuru mungu akilitukana jina lake na mahali aishipo na wale wakao mbinguni pia akaruhusiwa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda akapewa uwezo juu ya watu wa kila kabila jamaa lugha na taifa nao watu wote waishio duniani watamwabudu huyo mnyama wote wanaashiria akina nani je inamaanisha kwamba kutakuwa na mtu mmoja atakayeachwa nje hapana yaani wale wote ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu kwa kuwa ulimwengu wa sasa uko katika hali hii na magugu yakifurika kila mahali mungu alifanya nini mungu alikuja hapa duniani akivaa hema la mwili na yeye mwenyewe akawaongoza na kuwaelekeza watoto wake akiwakumbusha mara kwa mara na kuwaelimisha wasilisahau fundisho hili la dhamani dumuni katika imani hii vita vya kimwili vinatisha na ni vya ukatili lakini vita vya kiroho vinaharibu hata zaidi matokeo yake yatakuwa ya milele yaani watapitia maumivu uchungu na mateso katika wakati uliofafanuliwa kama milele na milele ndiyo maana baba na mama wamekuja katika dunia hii wakivaa hema la mwili na wakifanya juhudi kubwa kuokoa watoto wao kutoka kwenye matokeo haya imeandikwa katika ufunuo sura ya kumi na tatu nao watu wote waishio duniani watamwabudu huyo mnyama yaani wale wote ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu wako upande wa nani wote walisimama kwenye upande wa huyo mnyama isipokuwa wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo kila mtu yuko katika hali hii ngumu hivyo mungu ametujulisha hili kupitia mtume yohana walakini tofauti kati ya watu wa mbinguni na watu wa ibilisi daima inaonekana dhahiri ibilisi siku zote hudhihirisha tabia yake kwa kuasi sheria na kutozishika sheria za mungu popote alipo kwa upande mwingine siku zote watu wa mungu huheshimu kanuni maagizo na sheria za mungu kupitia mafundisho yake wanazaliwa upya kama raia wa mbinguni na mitazamo yao inabadilika Ji, hili si fundisho la biblia tuendelee na sura ya 12 mstari wa 9 katika ufunuo sura ya 13 imeandikwa kwamba yule joka alimpa huyo mnyama nguvu na mamlaka yake makubwa hebu tuchunguze kwa ufupi joka hili ni nani mstari wa tisa lile joka kuu likatupwa chini yule nyoka wa zamani yule nyoka wa zamani ndiye nyoka aliyemjaribu eva katika bustani ya edeni yule nyoka wa zamani aitwaye ibilisi au shetani je ibilisi anaofanya nini ulimwengu wote aupotoshaye ulimwengu wote kuwa sahihi kuupotosha maana yake ni kudanganya shetani anaudanganya ulimwengu mzima anaopotosha ulimwengu mzima akatupwa chini duniani yeye pamoja na malaika zake mwishowe wataonyesha katika dunia hii matendo yale yale waliyotenda dhidi ya mungu mbinguni na sifa yao ya kutofautisha ni kwamba hawatii kamwe maagizo sheria na kanuni za mungu hawatii amri za mungu inastajabisha wanasema wanamwabudu mungu kwa midomo yao lakini kamwe hawatii amri za mungu hii ndiyo hulka yao kwa hiyo mungu anaposema ishike sabato badala yake wanashika ibada ya jumapili mungu anaposema adhimisheni pasaka wanaiadhimisha krismasi na mungu anaposema msiweke msalaba kwa sababu ni sanamu hata hivyo wanaosimamisha nani anafanya mambo haya yote wale waliotupwa duniani wanapanga njama kufanya mambo kama hayo kila mtu katika madhayo sura ya saba yesu alionyesha kufadhaika kwake kwa kina utambulisho wao wa kweli ni nini tuangalie madhayo sura ya 7 madhayo sura ya 7 mstari wa kumi na tatu ingieni kupitia mlango mwembamba kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotevuni nao ni wengi waingiao kwa kupitia lango hilo lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu ielekeayo kwenye uzima nao ni wachache tu waionao jihadharini tunapaswa kujihadhari na nani na manabii wa uongo alituambia tujihadhari nao jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo lakini ndani wao ni akina nani ni mbwa mwitu wakali basi tunawezaje kuwatambua kwa kuwa wamevaa ngozi ya kondoo tunafikiri wao ni kondoo ndiyo maana yesu alitufundisha jibu tuone mstari wa kumi na sita mtawatambua kwa matunda yao je watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye micho ngoma vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni hivyo mtawatambua kwa matunda yao biblia inasema kwamba tunaweza kuwatambua kwa matunda yao kwa kuangalia tunda inaonekana wazi mara mmoja walipokea nguvu na mafundisho kutoka kwa nani ikiwa mtu anasema nashika ibada ya jumapili anafuata fundisho la nani kulingana na biblia anafuata mafundisho ya shetani ibilisi vipi kuhusu krismasi je mungu hafunui kwamba watu kama hao ni waabudu wa mungu jua yesu alitufundisha kwamba kwa matunda yao tunaweza kutofautisha mara mmoja kama wao ni manabii wa kweli au manabii wa uongo alimaanisha unapoona tunda unatambua kwa urahisi kama ni mti wa tufaha au mti wa njugu mnawezaje kushindwa kuelewa utambulisho wao hata baada ya kuona matunda yao alivunjika moyo kwa ajili yetu shetani alipanda magugu kulingana na kusudi la shetani na mungu akapanda ngano nzuri kulingana na kusudi la mungu leo ngano inaishi pamoja miongoni mwa magugu mengi katika shamba la ulimwengu huu ili kuwapata watoto wa sayuni ambao ni ngano kwa haraka mungu alisema kwa matunda yao mtawatambua hebu tujue mbinu iliyo rahisi zaidi kwa kufungua mstari wa na moja si kila mtu aniambiaye bwana bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni bali ni yeye afanyaye mapenzi ya baba yangu aliye mbinguni je siku ya sabato si mapenzi ya mungu yaliyoteuliwa na mungu mwenyewe ibada ya jumapili ni ya mapenzi ya nani ibada ya jumapili sio siyo mapenzi ya mungu basi ni mapenzi ya nani kama ilivyoandikwa katika ufunuo sura ya 13 yule joka akampa huyo mnyama nguvu zake na kiti chake cha enzi na mamlaka makubwa ulimwengu wote ulimfuata huyo mnyama kila mtu katikati ya hili hatupaswi kukubali kila kitu kana kwamba tuna nia iliyofunguka sana tukisema inajalisha nini ikiwa ni jumapili au jumamosi ni udanganyifu mkubwa wa shetani shetani anawadanganya watu wafikiri kwamba kwa kufanya hivyo wanavumilia sana na wamejaa upendo ni lazima tu tufuate mafundisho ya mungu uongo sasa tunavaa mavazi ya kondoo ili kuteka roho zetu hutuletea hoja nyingi zinazopotosha walakini je hatupaswi kuepuka kuanguka katika udanganyifu wa magugu tufungue mstari wa ishirini na mbili wengi wataniambia siku ile bwana bwana hatukutoa unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi ndipo nitakapowaambia wazi sikuwajua kamwe ondokeni kwangu nini watenda maovu wakasema bwana tulitoa unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi kwa nini yesu aliacha tukio hili katika biblia kuhusu kuwakataa na kuwaepuka watu kama hao akisema kwamba hakuwajua kamwe je yesu alitenda kwa njia hii kwa sababu alikosa upendo wa kuwakumbatia na kuwasamehe watu hao hapa hii ni njama ovu sana ya shetani. kila mtu katika mambo ya kiroho ni muhimu tuwe na uwazi kuhusu suala hili lazima tutofautishe waziwazi kati ya ukweli na uongo yale tunayopaswa kufanya na yale ambayo hatupaswi kufanya na yaliyo mema na yaliyo makosa yesu alisema nini alisema waziwazi si kuwajua kamwe ondokeni kwangu nini watenda maovu alimaanisha siwezi kuwa nani nani alipanda uwasi kulingana na madhayo sura ya 13 mawazo na njama zote za shetani zilizopandwa na shetani mwenyewe zimewekwa ndani yao kwa sababu hii mungu alitujulisha kwamba jambo lolote ambalo hakutufundisha linatumika tu kama kizuizi kwenye njia inayotuongoza kurudi kwenye ufalme wa mbinguni baadhi ya watu husema inajalisha nini ikiwa siku ya ibada ni jumamosi au jumapili ni tofauti ya siku moja tu hilo litakuwa tatizo kubwa hilo ndilo kusudi la shetani shetani anachochea wazo kama vile inajalisha nini ikiwa ni krismasi au pasaka ni sawa maadamu tunamwabudu na kumkumbuka mungu licha ya pasaka kuanzishwa na mungu kwa kusudi maalum shetani alibadilisha siku ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa mungu jua kuwa sikukuu ya kuzaliwa kwa yesu na kuifanya ionekane kama siku kuu kubwa zaidi lakini ni nini hasa kilicho nyuma yake imejaa matendo ya kumwabudu mungu jua tuone matokeo ya matendo yao kwa kufungua ufunuo sura ya 20 mstari wa 7 sura ya ishirini mstari wa saba hiyo miaka elfu moja itakapotimia shetani atafunguliwa kutoka kifungoni mwake naye atatoka ili kuyadanganya mataifa yaliyopo katika pembe nne za dunia yaani gogu na magogu apate kuwakusanya tayari kwa vita idadi yao ni kama mchanga ulioko pwani nao walitembea katika eneo lote la dunia wakaizunguka kambi ya watakatifu na ule mji unaopendwa lakini moto ukashuka kutoka mbinguni na kuwateketeza naye ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti walikokuwa wametupwa yule mnyama na yule nabii wa uongo watateswa humo usiku na mchana milele na milele mwisho wao ni jehanamu ya milele ili kuwaongoza wanadamu mahali hapa wanawajaribu watu kwa anasa za ulimwengu wakiwaendesha kuelekea ulimwengu uliojaa maumivu uchungu mateso maombolezo na ukali kwa hiyo haijalishi nini kinatukia tunapaswa kufanya nini na maagizo kanuni na sheria za mungu ni lazima tuziangalie kabisa na kuzishika tuangalie kitabu cha madhayo sura ya 15 mstari wa madhayo sura ya mstari wa 1 akawajibu kila pando ambalo baba yangu wa mbinguni hakulipanda je nini kitalitokea litangolewa kamwe hawataweza kukuwa na kuwa ngano kila pando ambalo baba yangu wa mbinguni hakulipanda litangʼolewa waacheni wao ni viongozi vipofu wanaoongoza vipofu kama kipofu akimwongoza kipofu mwenzake wote wawili watatumbukia shimoni kila mtu kuna vitu ambavyo mungu hakupanda vitu ambavyo havitoki kwa mungu vinaweza kuwa na fahari na uzuri wa kitambo lakini haviwezi kumiliki milele kila kitu lazima kitoke kwa mungu je gamalieli mwalimu wa sheria pia hakusema maneno kama hayo katika kitabu cha matendo ikiwa kusudi au shughuli yao imetoka kwa mungu hamtaweza kuwazuia watu hawa walakini ikiwa kusudi au shughuli yao ni asili ya kibinadamu itashindwa kila mtu sisi ni watu wanaotamani milele je sasa hatutembei njia hii iliyofundishwa na mungu tukitamani milele kufurahia uzima wa milele na furaha katika ufalme wa milele wa mbinguni kwa hiyo ni muhimu kwetu kuelewa kwa usahihi kile adui amefanya na kuhakikisha kamwe hatuyumbishwi wala kukubaliana naye watu wa ulimwengu wanaweza kuziona zisizo na dhamani walakini sabato siku ya ibada ndiyo siku yenye dhamani zaidi kwetu pasaka ndiyo sikukuu yenye dhamani zaidi na katika maisha yetu tendo la kuokoa roho zinazokufa moja baada ya nyingine ni la dhamani ya juu sana kwetu katika mzozo wa israeli na palestina wale wanaonusuru kutibu na kuokoa watu wanaotokwa na damu na kuanguka wanasifiwa sana na ulimwengu kwa matendo yao makuu sivyo kwa mtazamo wa kiroho tunapookoa kila nafsi kwa njia ya kuhubiri malaika mbinguni wanatuangalia vivyo hivyo kwa kweli wanastaajabisha je hii si sababu mungu anatuahidi kwamba tutapokea utukufu kuangaza kama nyota mbinguni milele leo nini na mimi lazima tuelewe dhahiri kile adui amefanya tukitambua kwamba ingawa wanakuja kwetu katika mavazi ya kondo ndani yao ni mbwa mwitu wakali wanaotenda maovu siku zote tukiyategemea mafundisho ya agano jipya baba na mama waliotupa ikiwemo siku ya sabato pasaka sikukuu saba katika nyakati tatu jina jipya na jina la yerusalemu mpya tusirudi nyuma wala kuanguka katika udanganyifu wa shetani njiani kwetu kwenda mbinguni hebu tuhakikishe kwamba sote tunarudi nyumbani kwetu pamilele kwa usalama lazima tusaidiane katika jambo hili ukiona rafiki yako akidanganywa na watu wenye nia mbaya au mtu fulani anapotezwa mbele ya macho yako unapaswa kusema rafiki amka je haupaswi kuwa mwangalifu haijalishi jinsi michezo ya video inavyovutia je huyo si mtu usiyemjua kwa njia hii je hatupaswi kuwa wale wanaoweza kuwaongoza na kutia ndani yao mtazamo sahihi kwa mtazamo wa kiroho huko kweli ni kuhubiri imeandikwa ulimwengu wote ukajaa ajabu ukamfuata yule mnyama kwa kuwa wote wanafuata njia ya mautini lazima tuwaokoe kutoka huko watu kama hao watahesabiwa kuwa mashujaa wa kiroho katika ulimwengu wa malaika waliokoa roho nyingi wakawarudisha wengi waliokuwa wamekusudiwa kufa kwenye upande wa mungu na wakawaongoza kutoka kwenye uongo hadi kwenye ukweli kutoka kwenye kutotii amri hadi kwenye kutii amri kwa sababu hii mungu alitoa ahadi katika unabii wa danieli akisema kwamba ataufanya utukufu wao uangaze milele kwa ajili ya matendo yao yote je hakutoa ahadi hii leo kupitia wakati huu hebu tuchunguze kwa uangalifu mambo ambayo adui amefanya ili kwamba sote tuweze kurudi katika nchi yetu ya asili ya mbinguni bila mtu yeyote kurudi nyuma kwa hili ningependa kuhitimisha mahubiri asanteni sana